Ebwana, tawi la Simba Nyakanazi Kagera tunakusalimia sana. Naona na picha kubwa ya Kibu Dennis. Kwa ya kwanza pole na safari. Namshukuru Mungu sana. Safari nilianza toka juzi, nilifika hapa jana hapa Dar es Salaam. Hapa kwa ajili ya jukumu moja tu la kuja kumpongeza kijana wetu Kibu Dennis. Unapoona hivi hili bango limeandikwa tawi kubwa sana kwa hii kutokea Nyakanazi, ni sehemu ambapo pekee Kibu Dennis ametokea. Kwa hiyo watu wa Nyakanazi na tawi la Simba Sport Club pale Nyakanazi, tunampongeza sana Kibu Dennis kwa kuendelea kumuona mpaka leo hii. Anaendelea kuonyesha kiwango bora sana, na tunaamini ya kwamba kipaji alichonacho na alichoendelea kukionyesha kipindi iko ndondo pale Nyakanazi, tunaamini ya kwamba huu ni mwendelezo tu. Tunaamini ya kwamba ataendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, na hata leo umemuona kiwango alichokionyesha uwanja wa Mkapa leo. Amecheza vizuri, amekiwasha na amewakanda wananchi. Sema tu kwa sababu mechi ya leo ilikuwa na maelekezo mengi, ilikuwa na maelekezo ya kwamba sasa Simba haitakiwi kushinda, ndio maana goli lile likataliwa, na bado kuna penalty nyingine ametengenezewa na kama penalty tatu kabisa zilikuwa za wazi Kayoko, lakini ameziba macho kabisa kama vile haoni. Kwa hiyo naona unatupia lawama zaidi kwa waamuzi na nini, lakini kiwango cha Simba umekionaje? Kiwango cha Simba, kama mechi ya leo Simba aliwahi kucheza vizuri, basi hii ni dabi ya leo. Simba amecheza vizuri sana, tumescore vizuri sana mchezo wa leo, lakini vile tu basi bahati haikuwa. Kwanza mwanzoni tu ulimwona Ateba alikosa goli la wazi, ni bahati tu haikuwa upande wake na upande wetu pia. Lakini kama mechi ya leo isingekuwa na maelekezo kutoka kwa TFF, bado leo tungepata ushindi, kwa sababu tumecheza vizuri kuliko Yanga, tumescore vizuri kuliko Yanga, tumecheza pasi nyingi sana, wachezaji wamejituma sana leo hii. Lakini basi kwa sababu nchi hii yawezekana, yani ni dhambi kubwa sana. Sawa, ni dhambi kubwa sana yawezekana timu hii kumfunga Yanga. Watuambie tu bodi ya ligi, watu hatuwaogope, sisi ni wa Tanzania. Mimi nimetoka Kagera mbali sana kwa ajili ya hii Simba. Kilicho nifunga. Umefika siku gani kuja Dar es Salaam? Nimefika juzi. Jana nimepumzika kwa ajili ya kuisubiria mechi ya leo. Ulikuja peke yako au umeongozana na watu? Ah, nimekuja mimi, ndio mwenyekiti wa tawi kubwa kwa hii kutokea pale Nyakanazi. Ndio mwenyekiti wa tawi la Simba, nimekuja kwa ajili ya kuwakilisha wana Nyakanazi yote na watu wa wilaya ya Biharamulo, watu wa mkoa wa Kagera, nimewakilisha. Mimi ni kijana wao kama mwenyekiti wa tawi pale Nyakanazi. Nipo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuwakilisha, lakini pia kuliwakilisha tawi la pale Nyakanazi njia panda, lakini pia kumsupport kijana wetu Kibu Dennis. Kwa hiyo siko hapa kwa bahati mbaya, nimekuja kwa nguvu kubwa na kwa upendo mkubwa sana kwa klabu yangu ya Simba Sport Club. Labda utuambie zaidi kuhusu tawi lenu. Tawi lenu lina idadi gani ya watu? Tawi letu lina watu wengi sana. Tawi la Simba pale Nyakanazi ni mji mkubwa sana. Pale ni mjini, ndio njia panda. Ukiwa unaenda Kigoma lazima upite pale Nyakanazi, lakini ukiwa unaenda Kagera Nyakanazi, ukiwa unaenda Rwanda, ukiwa unaenda Uganda, ukiwa unaenda Burundi, ukiwa unaenda Kongo, pale ndio njia panda, lazima pale upite Nyakanazi. Kwa hiyo ni center kubwa sana. Tuna watu wengi, kama sawa unavyoniuliza kwamba nina watu wangapi kwenye hususan kwenye tawi tu ile. Kama mwenyekiti watu ninaoelewa kwamba ni wanachama hai kwa Nyakanazi pale ni watu zaidi ya 200 na kuendelea. Zaidi ya 200 na kuendelea, ambao wako hai kabisa, ninaoamini kwamba tunashirikiana nao kwenye majukumu yote, kwenye changamoto ya wanasimba wenzangu. Mfano tukipata changamoto, mara Simba sisi ni ndugu, tunashirikiana, tunasapotiana, ni watu 200 na kuendelea. Ongeleni, mna muda gani tangu mwanzie tawi letu? Toka tuanze tawi letu, sasa huu ni mwaka wa tatu. Toka huu ni mwaka wa tatu kuwa hai kabisa tawi, na tunategemea sasa kuwa na sikukuu kubwa sana ya mwaka ya kufunga mwaka. Tumeshaongea na uongozi na Ahmed Ali, tayari nimeshaongea naye kwamba tunategemea kuwa na sikukuu kubwa ya kwa ajili ya kujipongeza na kuzindua rasmi lile tawi, kwa sababu toka tulifungue pale uongozi kama wa kitaifa wa Simba Sport Club bado haujaja kutuzindulia sasa tawi letu ili tutambulike. Kwa hiyo mpaka sasa ninavyozungumza hapa, niongee na wanasimba wote, lakini pia niongee na uongozi wa Simba. Mimi naitwa Josia Erasto Mondera, natokea pale Nyakanazi, ndio mwenyekiti wa tawi kubwa kuwahi kutokea, tawi lenye gorofa. Analijua Ahmed Ali, niliwahi kumtumia WhatsApp. Ninamwalika sasa kuanzia hivi sasa atupe ratiba yake vizuri, angalie uongozi unavyosema kwamba ni lini anaweza kupata fursa ya kuja Nyakanazi kuja kutuzindulia ili tawi kubwa kuwahi kutokea, ambalo itakuja lituheshimisha sisi wa Nyakanazi linapozinduliwa na viongozi wetu wa kitaifa wa Simba, lakini pia tutamheshimisha huyu kijana ambaye nimemletea salamu hii leo ambaye ni Kibu Dennis. Tuongelee mchezo wa leo. Ubwela inamaanisha kwamba umefikia mwisho. Kwanza ubaya ubwela haujawahi kufikia mwisho. Ni ubaya ubwela mpaka mwisho wa ligi. Lakini ninachokijua mimi, mechi ya leo kama ulivyouliza kwamba tuzungumzie hii mechi ya leo. Mechi ya leo kwanza haikuwa dabi. Ngoja nikujulisha hilo brother. Haikuwa dabi kwa sababu mechi ya leo tumeingia uwanjani tayari TFF imeshatoa maelekezo kwa Kayoko na kwa marefa wengine. Ndio maana umeona jinsi gani Simba imefanywa madhambi. Tumeumizwa wachezaji wangapi leo? Ukiangalia pale
kiungo wetu huyu Kagoma ametoka mapema sana, na ndio ilikuwa injili ya pale katikati, lakini kwa kuwa tuna kikosi kipana tukamuingiza Okejefa baada amekuja kuleta balaa pale katikati, lakini wametuumizia huyu beki wetu Abdalla Zaki Hamza na yeye ameumizwa, tukaingiza tena beki lingine ili hapa refu kabisa. Kwa hiyo tulikuwa kikosi kipana sana mechi ya leo, vile tu kwa kuwa maelekezo yalikuwa yametolewa mapema ndio maana tujapata ushindi, lakini ninachokijua ya kwamba haikuwa dabi kwa sababu ni tumecheza mechi kama mechi zingine. Wanasema mchezo ulikuwa wazi kabisa umeonekana. Na mpira unachezwa kwa wazi, na mchezo mpira unachezwa kwa macho, ndio maana watu wengi wanaona, hata wananchi wenyewe wameona, na bado wenyewe wanasema kabisa, ukimuuliza mmoja mmoja anazungumza aise, lakini hii leo Simba mmeupiga mwingi sana, tumecheza mpira mwingi, tumecheza mpira wa burudani, mpira wa pasi nyingi, ni vile tu yani matokeo yani hili wana Simba kwanza lisituumize kwa sababu vijana wetu, tunao vijana wadogo wanajituma, wanapambana, wana machungu ya kufika mbali. Kwa hiyo haya matokeo yenyewe tuliyopata leo ni matokeo ambayo yameamuliwa na uongozi wa mpira hapa Tanzania. Lakini ombi lingine nilikuwa nataka kulituma kwa uongozi wa mpira hapa Tanzania, watuambie kama Yanga kuifunga sasa hivi hakuna, haitakiwi kufungwa, watuambie tuweze kujiondoa hata kwenye ligi hii, kwa sababu sheria na katiba inaturuhusu, tunaweza kuchagua kwenda kucheza ligi kwenye nchi nyingine, na bado inawezekana kwa sababu sisi ni wa Tanzania na nchi yetu inaongozwa kwa uhuru na uwazi kabisa. Shukrani sana. Nawashukuru sana, tuko pamoja, lakini huu ubaya bwela utaendelea mpaka mwisho wa ligi.